Tumeshalitandika jamvi, karibu sana jirani yetu ambaye unatusikiliza kupitia 92.1, inawezekana unatusikiliza kupitia website yetu ambayo ni www.crownmedia.co.tz ama unatusikiliza kupitia Radio Garden. Popote pale ulipo duniani, si tunakukaribisha ukalie jamvi letu, tuzungumze kwa pamoja, tuweze kujifunza na kushare haya mazuri ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Mchezo, Mwijaku, DJ Na, lakini tupo na Latifa Habibu almaarufu Anti Latifa, wakili wa wajawazito. Ushawahi kusikia wakili wa wajawazito? Hilo neno nimekuwa likipita kichwani mwangu, lakini nilikuwa nakipuuzia. Lilikuwa kupita kichwani mwangu, nikawa nalipuuzia, nalipuuzia mno. Sasa leo ulivyoniambia tuko na Anti La, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja akaniambia tuko na Latifa, kabla sisi kwetu hatumwiti hivyo, tunamwita Anti La. Sasa leo atatuambia tunaposema wakili wa wajawazito ni nini. Kwa hiyo na kubwa, kabla hatujaanza, nilitaka kujua Mwijaku, wakati Marichui yuko tumboni, wakati mama Marichui ni mjamzito, nazungumzia Alice ambaye ni mke wako, ulikuwa ukimsindikiza clinic. Nisiwe muongo, moja kati ya changamoto ambao sikuwahi kubahatika ni kumsindikiza clinic. Lakini siku ile ya mwisho ambayo alikuwa na uchungu nili awe. Kwa nini ukubahatika? Ukubahatika kukutaka. Yes, alikuwa anaogopa kupima huyo. Hapana. Nilikuwa sijajipata. Kumbuka kumbuka wakati Alice yuko na ujauzito wa Marichui, Alice alikuwa anakaa kwao. Kumbuka mimi ndo nilikuwa namalizia degree yangu ya pili 2013. Kwa wakati anashika ujauzito, mimi niko yeye yuko kazini. Mimi niko shuleni, yeye yuko kazini. Kwa alikuwa kazini, anaishi kwake na nyumbani kwao. Na mimi nilikuwa bado naishi survey. Sasa kama alikuwa na haviingiliani. Mariam, haviingiliani. Kwa sasa imagine nakuwa chuo, yeye anakuwa anakwenda clinic. Nakumbuka yeye kazi yake ya kwanza alimaliza shule, alikuwa anafanya kazi Mbeya. Muna distance hiyo, kwa hiyo anaishi Mbeya. Dar es Salaam. Yes. Yaani anazidi kuyapeleka mbali ili tu ajitoe na ajivu, lakini mimi nakwambia ukweli Mariam. Na nataka niulize kabla hujaniambia ukweli. Ndio. Kuna baadhi ya vipimo muhimu ambavyo huwa vinafanyika kipindi mama anapokuwa mjamzito, mwanamke anapokuwa mjamzito, ambavyo ni vizuri kama atahudhuria clinic na kwenda kupimwa na mwenzi wake, kama kupimwa maambukizi. Apima yeye, maana mimi sina. Hapana. Yaani akishapima yeye, mimi sina. Yaani mimi nende tena nikapime nijipe pressure nini? Kubwa tulilofanya tumwalike Anti Latifa, wakili wa wajawazito, siku ya leo ni changamoto ambazo wanapitia wanawake wajawazito katika masuala mazima ya vipimo kwa yanayotokana na wenzi wao. Ndio kama haya ambao nimeanza kuuliza mapema, kwa sababu najua ndio vitu vingi ama ndio watu wengi fikra walizonazo, hasa wanaume. Na hii sikosei, ni kweli kabisa. Sio ni kweli, mimi nazungumza ni kwa niaba ya wanaume. Mimi yule mke wangu niko naye na ameshika ujauzito nikiwa naye. Ameenda kupima, namuuliza majibu vipi, safi? Akiniambia safi, mimi ni kula bata. Sio kweli. Anti Latifa, msogelea mike, msogelee mike Mwijaku. Anachokisema, kama naongea urongo, kama nitakuwa naongea urongo, wanaume wote ndio lifestyle yetu. Akipima hata mtoto wangu wa pili ule wa nje ule. Ah, sema baadhi, sio wote. Tunawaona mahospitali wanaume wakipeleka wake zao au wapenzi wao. Mtoto wangu wa pili ule wa nje. Hivyo hivyo. Nilimuuliza mama yake, vipi umepima, safi? Akanambia safi. Nikaamua na dunda. Anti Latifa ni muuguzi pia kitaaluma, na si kwamba tu ni wakili wa wajawazito kwa sababu ametokea mtaani. Hapana, ni muuguzi kabisa katika kituo maalum cha afya. Atajitambulisha mwenyewe vizuri, alafu nataka ajibu hili swali la Mwijaku. Ni kweli fikra ya wanaume wanaofikiri mwenzi wake anapopimwa na akakutwa ni mzima, yani kwa maana hana maambukizi ya VVU, ina maana na yeye pia atakuwa yuko salama? Hapana. Kwa jina naitwa Latifa Habibu Masasi. Ndiyo. Ni muuguzi, natokea kituo cha Arafa Ugweno kilichopo Tandika. Ndiyo. Natoa huduma upande wa baba, mama na mtoto. Ndiyo. Upande wa kliniki kwangu mimi na watu na kipindi ambacho nawaita mababa bora. Ndiyo. Na mababa bora ambao wako pale, na nimewaundia grupu pia. Wewe mwenyewe? Mimi mwenyewe nimeunda grupu la wale mababa bora, nikiwa na maana. Ndiyo. Nimewachanganya, kuna baba bora ambaye yeye ni negative, mke wake ni positive. Na kuna baba bora ambaye mke ni negative, baba ni positive. Kwa hiyo nimeunda ile grupu kwa makusudi mazima. Kwa sababu akina baba wanadhana kwamba hawataki kuwasindikiza wake zao kliniki. Mimi nilianzisha hiyo bila wao kujijua. Niliweka counter book langu, kila baba anayekuja akamsindikiza mke wake. Maana asubuhi kabla sijaanza kazi natoa kwanza elimu ya afya.
Hasa naangalia pale baba gani kamsindikiza mke wake. Nakuja naandika jina lake, namba za simu, alafu baada ya kama miezi sita saba na kampeni yangu ambayo naifanya ya baba bora. Sasa katika baba bora siku hiyo nikiwaita wale mababa bora siku hiyo ndo naangalia baba gani alimsindikiza mke wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikiwa kuna vitu nazingatia, kwa sababu akina baba wengi hawapendi kusindikiza wake zao kliniki. Wakiwa wanazana kwamba baba akienda kliniki ana wasiwasi kwamba atapimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa wanaogopa. Kwa hiyo sasa atakavyokuja mama peke yake ukampima ukakuta tayari ana maambukizi, inabidi utumie kila njia ya kumpata yule baba. Kwa sababu mara nyingi baba akienda akiambiwa, mwanamke akimwambia nimepima nimekutwa sina maambukizi, anajijua kwamba yeye ni mzima. Lakini ukiangalia unaweza kukuta mama ni mzima, baba tayari ana maambukizi. Na hizo kesi ni nyingi unapokea. Ni nyingi sana na ninazo. Kwa hiyo wakishatokea pale, mimi dada nampa yule dada, namwandikia kimemo, naambia kaambie mume wako kesho aje, nataka mje pamoja mpime. Muda wote anipigia tena saa 8 za usiku. Naambia nipigie, napokea, niko free kwa sababu ya kusaidia jamii. Kwa hiyo naomba wewe piga simu. Alafu mimi nitaongea naye nitamuelekeza. Akija anambia kwa sababu unatakiwa umsindikize mke wako, anatakiwa aje apime pressure, labda ana sukari, labda ana magonjwa ya zinaa, ana shida gani, shida upungufu wa damu. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujue hivi vitu ili uweze kumsaidia mke wako. Kwa hiyo nikimwambia hivyo anakuja. Sasa sio nasema hapa afu tena wasije nikiwaita. Yaani mimi huwa nasubua siri. Akishakuja unaweza wakifika unaweza ukapima ukakuta wote ni positive. Au la, manake unawafanyia counseling, ngaza unawaambia kwamba inawezekana mmoja wenu akawa hana maambukizi na mmoja wenu akawa na maambukizi. Lakini baba ukikuta mkeo ana maambukizi unatakiwa umsaidie kwa sababu ana kiumbe tumboni ambacho sio lazima mtoto atazaliwa na maambukizi. Na kutokana na dawa zilizopo sasa hivi tunawaelimisha vizuri, wanaanza kliniki mapema. Wiki 12 tu mama tayari anakuwa kaanza kliniki. Kwa hiyo ukianza kumpa dawa ile ya kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, anaweza simuambukize mtoto wake. Anazaa mtoto akiwa mzima. Kwa hiyo akishafanya hivyo, akishamuelezea baba akija, baba muelewa, naye mwingine mpaka leo ambaye ule kwa kweli itabidi mumfanyie na kipindi. Kwa sababu niliwafundisha, niliwaelekeza vizuri yeye na mke wake. Sasa mwanamke ndo alikuwa na maambukizi, lakini mwanaume alikuwa hana. Alijitahidi ule baba mpaka dakika za mwisho, anamleta mke wake kliniki na dawa zile saa nyingine anakuja kuchukua baba za mke wake. Anamsaidia. Anakuja kumchukulia vizuri, na alikuwa ni fundi wa kujenga jenga tu. Siku amesahau dawa akanipigia, nimesahau kumpa mke wangu dawa, afu hapa nilipo bosi hajafika, sina nauli, nikamtumia 5000. Akatoka huko alikokuwa anajenga Kariakoo akarudi mpaka Mbagala akaenda kumpa mke wake dawa. Umeona? Sasa yule ndo alinifanya mimi nifanye ile baba bora ionekane hasa mpaka kitaifa ilikuwa inasikika. Tukifanya kampeni ya baba bora pale Mwembeanga, anakuja anaelezea. Kuna wanaume bwana. Alichokuja ambacho alikuja kunisikitisha yule mwanamke, kiasi kwamba mimi niliendea kumsaidia yule baba vizuri tu. Akikosa kipato akiniambia na kidogo nampa. Sasa amefanikiwa, kaenda vizuri, mtoto kazaliwa, kafika mwaka mmoja yule binti akawa, yani ile kuambiwa tu yeye ndo ana maambukizi, mume wake hana. Na mume wake hakusema kwa mtu yote. Aliendelea mpaka alipojifungua kamhudumia mwenyewe, hakumpeleka kwao. Lakini sasa yule binti baadaye alikuwa kama hajajikubali. Nikajitahidi kuendelea naye siku hadi siku akija, baadaye akakubali. Sasa wakawa na ugomvi wao wenyewe. Yaani nadhani alikuwa anaona mume wake kama vile hayupo kama mwanzo. Ikabidi sasa aseme akasema hapa sasa inaonekana. Tuendele mama. Akasema hapa sasa inaonekana kama mwanaume naona kama ananitenga. Nikamwambia hapana, hawezi kuwa anakutenga wewe. Endelea tu kumvumilia, kaa vizuri. Sidhani kama anakutenga. Kwa hiyo yule dada alifanya makusudi kiasi kwamba alianza kujikata chuchu mwenyewe. Anakata na nini? Sio alifanyaje? Kwa sababu yule kaka alikuja akanisimulia tu kwamba maziwa yake yanatoa damu afu namnyonyesha mtoto. Umeona? Nasema yani mbele za Mungu kwamba nilisema mtoto nitahakikisha anakuwa vizuri mpaka dakika ya mwisho. Lakini kafika mwaka, kafika kama miezi 9. Mwaka mmoja amefika kama mwaka, tunaona mtoto yuko vizuri. Baadaye kumbe tayari alishamnyonyesha vile. Tumefuatilia vipimo vya mtoto, ameendelea vizuri mpaka anafika miezi 9, mimi nimejiridhisha mtoto yuko vizuri. Baadaye kuja kupima tena tunakuta yuko hivyo. Na yule dada akawa hataki kuhaji dawa. Nakakuta mtoto kwa ndio sema hivyo sasa. Ukisema hivyo kwa watu wengine. Nakakuta mtoto tayari ashapata maambukizi. Iliniumiza kwa kweli. Nilikosa amani. Basi nimekaa na yule mtoto tumeenda mpaka sasa hivi niko naye hivi. Niko nako vizuri tu. Na kakija kanaongea vizuri. Mama yake? Mama yake ashafariki. Ah, alikuja kafariki kwa sababu baadaye tumeendelea, alikataa kula dawa, akasema mwanaume anaona hashiriki naye kama mwanzo, anamtenga. Pamoja na kuwa hajamtangaza lakini hana ule upendo kama uliokuwepo
mwanzo. Sasa alikuwa anakuja mpaka kumchukua kila kitu. Basi dawa akichukua akileta anazitupa ugongoni. Siku hiyo kaka kaja na makopo yake kama sita ya dawa. Mm-hmm. Hajameza. Tukajitahidi tukaja naye kazini, kaja naye kituoni, nikamchukua, nikampeleka mpaka Temeke, akakutwa tena na TB. Nilikuwa najitahidi mpaka nampelekea chai asubuhi, mchana nampelekea chakula. Mm-hmm. Lakini baadaye ikawa bahati mbaya, kazi ya Mungu haina makosa, akafariki yule mama. Baada ya kufariki, mm-hmm, yule kaka akaendelea kukaa na mtoto wake, akutaka mtu amchukue mtoto wake, na kwa sababu kashajua kwamba mtoto wake ana maambukizi. Mm-hmm. Akasema hawatampa dawa nitakapompeleka, japo familia zilikuwa zimeshajua kwamba ana hali gani. Lakini yule kaka akasema mwanangu nitakaa naye. Mm-hmm. Basi akamchukua mtoto wake akawa na kanesi tunasaidia kufuatilia. Baadaye akatokea bibi yake, mm-hmm, bibi yake mdogo akamwambia koja nikupokee, akaondoka naye Mtwara. Kufika Mtwara mtoto akazidi kuzoofu, yule bibi haendi kuchukua dawa, mm-hmm, wala hampi dawa. Nikampa nauli, kamchukue mtoto umrudishe, mm, tutajua jinsi ya kumlea. Akaenda kumchukua mtoto akamrudisha. Amekuja mtoto ukakuta amedhoofu sana. Pale ofisini tukachangisha na hela, tukawa tunamlea. Akapanga chumba chake, akawa kuna mama mwenye nyumba pale tukamwomba asaidie kumwangalia mtoto. Akakaa naye vizuri, kaendelea vizuri, sasa hivi kako darasa la pili. Jamani. Na yuko vizuri, huwezi kujua kama ana maambukizi. Mimi madam, ndiyo, nataka turudi nyuma kidogo. Mm. Umetupa story nzuri ya namna gani baba bora. Ya kusisimua sana. Unajua kama zipo sababu zinazofanya wakina baba wasije na wanawake zao kliniki au hospitali, unazijua? Kwa sababu naona tumwahi kusema kuna wanaume wanakuja na wapigia simu wanakuja. Mm. Wewe kama mtumishi, unajua sababu ipi inawafanya wakina baba tusije na wanawake zetu kliniki, muda wa kupima, sijui kufanya nini? Unajua sababu ambayo inafaa tusije? Najua. Ipi? Kwa sababu kuna wanaume asilimia kubwa ambao pale hata nikiongea nao hatutaki kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hilo ndo kubwa. Ndo kubwa kwangu ambalo. Mimi nakataa. Sasa wewe niambie la kwako ambalo. Sasa ngoja nikwambie. Na hii nakwambia ifanyie research. Mwingine anakuambia mazingira yale ya nyumbani. Kuna baba mmoja sasa mimi siwezi kuongezana na mke wangu. Kwanza mkorofi, kwanza sijui kafanyaje. Unajua kila mtu ana la. Sasa mimi nakupa sababu ambayo inawafanya. Mm-hmm. Nimefanya research kabisa. Mm-hmm. Inatufanya, sio inawafanya. Na wewe ukiwemo. Ndio inafanya na wewe usiende. Wakina baba tusipende kuja clinic. Mm-hmm. Kuna vitu viwili pale clinic unapokuja. Ushapata? Mm-hmm. Research yangu ya kwanza ilifanya pale mtu anapokuja, wahudumu, baadhi ya wahudumu wenu, mm-hmm, baadhi ya wahudumu wenu, mm-hmm, wamekuwa wakifanya interaction na wababa wanakuja na wanawake zao. Unakuta kila ngoja nimalize, watu wanapoondoka mke na mume wanagombana njiani. Pengine kwa nia mbaya, sema kwa nia mbaya. Labda mm-hmm, pengine wanafanya interaction ya kawaida kabisa. Lakini wewe ukienda na mke wako, zile interaction za muhudumu wa pale na mumeo, zile taking care iko cha kwanza, kwa sababu wengi wakienda pale wakiwa narudi lazima agombane na mtoto. Mbona alikuwa anakusikiza sana wewe? Mbona alikuwa anamfuatia sana? Hiyo nakwambia, hiyo kabisa. Hiyo ni kubwa. Na kama unafanya research, fanya research. Ya pili, namsikiliza anachoona. Ya pili, wakina baba tukifika pale kunakuwa na process ndefu sana, tunachoreka. Mm-mm. Yani unafika pale una. Sasa wewe, mimi nimefanya research basi. Wewe basi ni mwanaume, haya malizia wewe. Maana unapitikisha kitu kama wewe. Ndio. Kwa sababu mimi nimeshawahi. Ngoja niongee basi. Wewe unaongea mimi mzee una mume. Ukishachika mara tatu. Haya, usijali. Kwa hiyo hiyo uzito ulitoka wapi? Ongea. Uliacho, lakini wewe umetelekezwa na mimba yako ndio umejifungua kwa. Ongea, alafu na mimi nitakupa sababu. Kwa hiyo sasa wale wakina baba kukaa hivi kwenye foleni muda mwingi, hiko nacho kinatukwaza. Laiti kama ingekuwa mtu ukifika pale foleni hakuna ukao, ukifika tu papo mwingine anaondoka, wamejitenga wengi, wakina baba wengi wangeenda. Hizo fakti kubwa mbili zinasababisha wakina baba wengi wasiende. Na nilifanya research mimi 2022 2023. Mm-hmm. Research yako mbovu. Antilatifa na sijafanya peke yangu. Nafanya peke yangu. Naomba usikilize mwiji wako. Naomba nikujibu. Hiyo unayosema ya kina baba hujafika kituo changu. Mpaka sasa hivi nimeshafikisha kina baba wamefika 900 na kama miaka yangu mitatu. Ehe, 900 na kitu. Kwa sababu kituoni kwangu, kituo cha Arafa Ugweno Tandika, ukifika beki ya kwanza unavyoingia, kwa sababu pia tuna mabinti ambao tumewaandaa, niulize mimi. Nampa t-shirt, anavaa t-shirt zake, anakoniulize mimi shida yako uloingia. Sasa wewe sisi pale mpaka sasa hivi. Yaani ile t-shirt imeandikwa niulize mimi. Kwa sababu gani hiyo ya kusema wanaume wakienda siyo wanachelewesha? Sasa sisi ukifika kwenye foreign, yani wewe huwezi kukaa foreign kliniki ambayo niko mimi. Yaani akina baba nimewapa kipaumbele. Anachoongelea ni sahihi. Watu wengi wanashindwa kwenda kwa sababu. Mwambie huyu aparadisha. Mimi na research ndio right to speak. Wana wasiwasi, walikuwa na wasiwasi kwamba akifika pale anakalishwa muda mrefu. Lakini mimi ukifika tu, ukifika tu, na hiyo anayosema wanawake si nesi atakuhudumia si haraka haraka, mwanamke anapata wasiwasi. Mimi nikifika kabla ya yote, natoa elimu ya afya. Ambayo nikitoa elimu ya afya njene pale wajawazito wote na waume zao.
na nikitoa elimu ya afya lazima nitamtania huyo. Kwanza nimefurahi walio wengi wanaokuja pale. Wajua nitawarushia natoa mpaka majiko ya gesi kwa kina baba. Na kwambia mwenyewe. Mimi mwenyewe natoa kutoka kwenye mfuko wangu. Namwambia msindikize kikubwa. Msindikize wewe baba anamsindikiza mke wake. Anamleta mke wake kliniki. Sasa naomba asubuhi ile ukiamka kuchemsha maji nini kumchemshia mke wako kama hivyo kashajifungua uji nini mpaka kwenye grupu lao, kwenye grupu lao anarusha. Saizi nishampa mama mtoto uji. Unaona wale wanaanza kucheka. Kwa hiyo ukiwafanya vile kina baba wanahamasishana wenyewe. Yani wakifika pale cha kwanza baba akija na mke wake amekuja kwanza, amefanya nini break ya kwanza, anamfuata yule binti anafuata, unaenda kwenye vipimo anakuescort. Unaenda kwenye vipimo unahudumiwa haraka. Wakija wale wakina mama, hata ukute kina mama 80 wako pale, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwa sababu unatakiwa uwai umsindikize yule na uwai uende ukatafute riziki kwa ajili ya yule mama. Kwa hiyo tunakutanguliza wewe kwanza kwa kituoni kwangu. Kituo sijajua kwenye. Lakini changamoto nyingine la pili, nimependa mwajibu vizuri na hujaenda nje ya kile ambacho chukua nimekisema mimi. Lingine. Unafikiri zana ya wakina baba kuwa mke akipima akiwa mzima na mimi mzima tufanyaje ili iweze kuondoka kichwani mwetu? Naomba hiyo zana iondoke kichwani mwangu. Usiwe kusema tukuondoka hivi, tufanye. Ongea kwenye mic anti lakini tufanyeje ili hiyo zana iweze kuondoka. Yaani kinachotakiwa tuzidi kutoa elimu. Kwa sababu tuna makongamano mengi yanakuepo. Yaani wewe chomekea tu. Jamani akina baba, sawa tupo hapa wengi, nini nini. Kwa hiyo ukifanya ukiwa na mke wako, ukishakuta mke wako labda ni mjamzito, mimba ya kwanza, mimba ya pili, ya ngapi? Yaani muda ule mara tu unapogundua mkeo ni mjamzito, msindikize kliniki. Ukapate faida za kumsindikiza mkeo kliniki. Na wengine akina mama wanakwenda kliniki, ndio ile unafika unakuta mtu anakuja labda hana mimba, lakini anampa anakuambia nipe hela nikaanze kliniki. Anakwenda kule mwezi wa kwanza, wa pili, wa tano kuja kumwambia mimba imetoka. Kwa sababu wewe ukutaka kumsindikiza ukapata hali halisi. Sababu ukifika pale kuna vipimo, kuna ultrasound, kuna nini, utajua kweli mke wangu ni mjamzito. Lakini wewe utatoa hela mpaka zifike hata 1050, una sehemu zingine unaweza kutoa hela nyingi, lakini baada ya miezi miwili mitatu utaambiwa mimba imetoka. Unala kusema, unataka kumsindikiza. Kwa hiyo hiyo ni hasara moja wapo ambayo wanaume wanaipata. Kwa alafu kiuhalisia kuna huyo baba ambaye umetupa story yake kwamba mapokeo yake yalikuwa yeye ni mazuri mpaka alimsaidia mke wake kuwa anakuja kuchukua dawa. Lakini kiuhalisia mapokeo ya wanaume inapotokea wamekuja kufanya vipimo na mwenzi wake na mwanamke akakutwa ana maambukizi na mwanaume hana. Huwa yanakuwaje? Kwanza wanasumbua na ndio maana niliitwa wakili wa wajawazito. Mwanamke wa kwanza nilimpima akawa positive. Jinsi ya kwenda sasa kumwambia yule mwanaume akawa anaogopa. Kesho asubuhi amekuja, hakwenda alivyotoka pale hakwenda moja kwa moja nyumbani. Alienda kwa shangazi yake. Katoka kwa shangazi yake asubuhi nimewakuta mlangoni wako na shangazi yake. Kamweleza kwa sababu majibu ya mtu mimi siwezi kutoa kwa mtu. Yaani majibu yako wewe nimpe mwiji wako iwezekane. Majibu yake yeye ndio tunamuuliza utamuhusisha nani? Majibu yako unataka nani ajue afya yako? Nani ajue sali yako? Yeye ndio ataruhusu. Mimi nataka ajue mama yangu. Je, utamwambia mwenyewe au tushirikiane katika kumwambia? Atakwambia mimi nataka nikamwambie mwenyewe au mimi nataka nifanye nini? Niongee naye. Shangazi yangu peke yake unamruhusu. Wakija unawapa chumba wanaongea na muelezea. Kuna mwingine analia pale mpaka unachukua hata masaa 4-5. Uhakikishe akitoka pale kwako ameikubali ile hali. Kwa sababu anaweza akafanya kitu tofauti na ile hali yake. Kwa hiyo ukishasema hivyo wanaelewa. Mmoja nani niseme umesema unaita jaje? Wakili. Mmoja kati ya wakati mgumu sana mama anapitia ni kipindi cha ujauzito kama umesema. Kuna baadhi ya treatments zinazozifanya huwa mazingira mimba inapotokea kuharibika kufanya nini. Lakini kuna hii hali mwanamke akiwa mjamzito anakuwa kero ndani ya nyumba. Anakuwa na gubu sana. Hii inatokana nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu unajikuta mtu mke wake akiwa mjamzito either ataomba aende kwao au mume ataomba hata yeye aondoke amwache. Hii inatokana na nini? Ni biological au wanakuwa wanarithi labda kwa ndugu zao au inakuwa kama vile ni kisrati au ni makusudi? Hapana, hakuna makusudi. Kuna vitu vingine kweli hiyo hali. Hata mimi mwenyewe nishaletewa zaidi ya 4-5 pale. Ambao afu kijana mpole sana. Yaani hata anapokuja akifika tu anaanza kulia yule mvulana.
namuuliza sababu, anambia mama, yani mke wangu nampenda, alafu tulikuwa tunapendana vizuri, lakini toka imekuwa hii hali naona hatuko vizuri, mambo yamebadilika, ni mtu wa kisilani, hataki kula, nikimwambia mara sangine anarushia sahani sijui nini. Unaambia sasa inategemea, kwa sababu wazee wetu sijasema kitaalamu au nini, mimi mwenyewe kwa sababu na vitu hivyo nishasikia kwa wazazi wangu, sema kwa kina bibi, kwamba huyo akiwa na hali hii, hali yake unakuta mtoto mwingine tu, lakini kwa mtoto mwingine unakuta mama anakuwa kawaida. Hata anakuambia mimba hii yule haijampenda, imemchukia kabisa mume wake, atazaa mtoto wa kiume. Sijui amemchukia sio dada yake, atazaa mtoto wa kike. Lakini imani tu zile, mimi sijajua kama ni kweli au si kweli kwa sababu sijafanya research yoyote. Sasa pale bado kidogo na mimi kwangu napenda niseme ukweli kwamba sijaelewa, ni ile wanavyosema wazazi kwamba mtu anakuwa akiwa kwenye mimba kuna kipindi anabadilika, inakuwa tabia yake inakuwa hivi, anakuwa mtu wa asila na anakuwa hivyo, mabadiliko ya hormone, mabadiliko anakuwa ni ajielewe, anachanganyikiwa ya kisirani. Mimi nilikuwa niko vizuri, haikuni affect kwa namna hiyo. Sasa nyingine ni mabadiliko tu ya kuumwa labda kutapika nini, lakini hiyo ya kisirani, ndio sasa yupo mtu hataki, yani unajua kuna mtu anaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni hataki kuoga. Sasa unaona kwa nini nimekuuliza huko? Nimekuuliza huko kwa sababu baada ya hicho huwa kuna matukio ya kikatili yanafanywa, na nimejaribu pia kwenye research yangu, nimejaribu kufanya research yangu baada hicho. Mimi sizungumzi kama sifanya research. Matukio ya kikatili mwanamama anapojifungua pale yanafanyika, kuna wengine wanawaua watoto, kuna wengine wanawatupa watoto kwenye shimo la choo, ukienda hadi mahakamani mwisho wa siku wale wanaachiwa huru. Hawana hatia. Wanasema ni mwanamke anapojifungua anakuwa na kichaa cha miezi sita, anasema anakuwa abnormal, anakuwa sio yeye. Sasa je, hii hamuoni ndio inaendeleza changamoto za kuruhusu kusema kuwa binadamu anakuwa abnormal ndani ya miezi sita, na ndio maana matukio haya hayaishi kwenye mimba? Kwa sababu anaanzia kwenye mimba. Kwenye mimba mtu anabadilika, unajua ishara mtu anazoona kwenye mimba, anakuwa mkali, ana roho mbaya, unaweza ukapita akakupiga kofi pa na kinywa, damu zinakutoka. Hapo nakutazama hivi anakuwa wewe mpaka damu zinatoka. Of course. Hayo masumbwi kwa kofi la mkinywa. Hujapata kofi la mkinywa. Kwa hiyo unakuta matukio kama ukiripoti, ukienda polisi, ukiripoti, anaambia mwenzio yupo unsound mind. Mwenzio sio yeye. Sasa hii hamuoni kwa inachangia kuleta kuongezeka kwa ukatili kwa jamii yetu, kusimamia kuangukia kwenye kigezo cha bwana huyu ana miezi sita ya kujikava na kwa sio yeye. Sasa ile mimi mara nyingi huwa sipendi kuizungumzia kwa sababu iko kisheria. Waweza ukaenda mahakamani ukaambiwa kwamba huyu kutokana na hali hii, kama vile unaambiwa miezi sita yote mama bado anakuwa sio yeye. Umeona? Hata ndio maana hata sisi akijifungua ndani ya miezi mitatu yote tunakuwa tunamwangalia. Si akitoka akiruhusiwa ile kajifungua labda juzi jana, akiruhusiwa bado yuko chini yetu. Riyama ndio kuzungumza muda mrefu. Mimi nilikuwa nataka nimwambie Latifa, mimba yangu ya mtoto wa kwanza mwaka 2000. Yaani hivi vitu kwanza mwanzo kwa sababu watu wanajifanyisha uongo. Unaanzaje kumchukia mtu unayempenda? Lakini ilitokea mimi nilimchukia mkaka tu ambaye alikuwa anakuja pale kwa babangu anamsaidia kazi kwa kufikia babangu alionilea. Kwa hakuwa baba mwenye ujauzito. Hata si baba mwenye ujauzito. Yule bwana alikuwa anatia perfume moja hivi. Ile perfume jamani nilikuwa naona inanuka kama mavi. Yaani nikimuona nilimuonya mara kwanza. Haki ya Mungu na wapi? Nimemwambia usipake, ukipaka mimi najisikia nani kweli mpaka natapika mpaka nyongo. Naambia usipake, hasikii. Mara ya pili, haki ya Mungu, ya tatu nilitia chooni. Perfume mpya. Chooni nikaitia kwenye shimo la choo. Na baadaye natafuta kama shiti ya chooni. Si nimekuambia mimi usipake usikii. Visirani vya kina mama kijacho. Wakati tumeendelea kusikiliza hii elimu na hizi story ambazo tunatia hapa jamvini leo tukiwa na Aunti Latifa, wakili wa wajawazito. Kumbuka kuna 1050 ambayo inatoka kwako wewe msikilizaji wa 92.1 Crown FM. Wewe hapo jirani yetu ambaye tumekaa wote kwenye jamvi na tunazungumza kwa pamoja. Cha kufanya, ingia kwenye menyu yako ya malipo kama unatumia mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na Halotel, alafu chagua lipa bili. Ingiza namba ya kampuni ambayo ni 551551. Kumbukumbu namba ni namba 111 au neno mshiko. Kiasi ni shilingi 1000 tu. Weka namba yako ya siri, ruhusu muamala kutoka kaa karibu na simu yako. Lolote linaweza likatokea. Huenda leo siku ni yako na bahati inaweza kuwa ni ya kwako. Ndiye.